Wengine kwa wakazi wa kijiji cha Rapenji katika kaunti ya Siaya wanalalamikia mafuriko kwenye mashamba yao kutoka mto Nzoia kutokana na uzoaji wa mchanga usiothibitiwa. Wakazi hao wenye ghadhabu wanamlaumu afisa mmoja mkuu katika bunge la kaunti hiyo kwa kuwalinda wazoaji mchanga. Na sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati kwa dharura kusitisha uhalifu huo ambao umewafanya baadhi ya wakulima kupoteza takriban ekari 10 za mashamba yao yaliyofurika maji. Maji safi ya mto Nzoia. Maji yanatiririka kwa utaratibu hadi kwenye mashamba kutokana na kile wakazi wanadai ni utoaji mchanga usiothibitiwa. Wakaanza kuchimba mchanga. Sasa wanachimba na wanaenda nayo wanauza. Mashamba yao inakuja huku kwetu na yetu inaingia kwa maji. Hiki ni kijiji cha Rapenji kusini magharibi mwa kata ya Lego, kaunti ya Siaya. Wakazi wanaketi kando kwenye ukingo wa mto Nzoia huku mashua zinazosafirisha mchanga zikitekeleza shughuli nyingi kandoni mwa mto huu. Wakazi hao wenye ghadhabu wanashutumu uongozi wa eneo hilo kwa kufumbia macho masaibu yao ambayo sio tu hatari kwa mazingira bali pia ni tishio kwa usalama wa chakula. Mimi nauliza, tutakula wapi? Tutakula wapi? Na watu kisema wanasema tunataka kuunganisha yote. Tunataka kuunganisha yote mpaka ikue maji. Nauliza mimi naje hii shamba jembe langu nitalima wapi ili nipate kitu ya kukula na watoto? Wakazi hao wana wasiwasi kwamba hivi karibuni watapoteza mashamba yao baada ya mto huo kulazimisha njia mbadala katika shamba moja na kuunda kisiwa. Sasa sisi hatuna mahali pa kulima. Tunalima sukuma, tulikuwa tunalima miwa. Siku hizi hatulimi sababu shamba yetu imeingia kwa maji. Wakazi hao sasa wanalazimika kutumia mashua kufika kwenye mashamba yao. Wanadai kuwa mbali na uchimbaji haramu wa madini unaofanywa kwenye ukingo wa mto Nzoia, pia kuna uchafuzi wa maji. Sasa wanaitaka serikali kuangazia kwa haraka hali hiyo kabla hali haijawa mbaya zaidi. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie ili tupate shamba zetu zenye zimeingia kwa maji zirudi ili tupate kulima. John Kahiro, Dira ya Magwiji.